tunataka kuambia bwana DCI, bwana DPP, Rais Uhuru Kenyatta, usiogope kitu hata kidogo. Pambana na ufisadi hewani, pambana nayo hapa katika ardhi, pambana nayo chini ya maji, kila mahali wapambane na nini? Ufisadi. Ndio kahawa ipate bei nzuri, maziwa ipate bei nzuri. Kwa sababu kama pesa inaenda kwa mfuko ya watu, hatuwezi pata ile. Na wale ambao wanaleta mswada bungeni ya kusema ya kwamba DCI awache kupambana na ufisadi, hii kitu iende mahali ingine, hiyo bill tutapigana nayo mpaka mwisho. Situpigane na hiyo bill kwa sababu inasema DCI awache kupambana na ufisadi. Tutaendelea namna hiyo kweli?